that is full of lie. We are living a lie, not living a life that is complete. Hatuishi katika maisha ambayo tunafaa kuyaishi, lakini tumejidanganya ya kwamba tunaishi, kumbe hatuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Msichana anakuambia ukae kiti cha mbele ama utoke. So that we can be able to understand God had a purpose, and the purpose of God must be fulfilled no matter what. It does not matter how many of you or how many are you or what number that is getting there or not. The purpose of God, if He said this is going to happen, it will happen. If He said that if He gave you a promise, this will come to pass, indeed it will come to pass. And that is what now I want to discuss with you today, because always Wednesday ni siku ya mafundisho, sio siku ya mahubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninyi yote Mungu wa keyboard, mtoto wa keyboard, sasa mkuja huko mbele. Wewe fundishwa. Wewe mtoto wa shule fundishwa. Kaa huko fundishwe. Ndio kesho ndio utakuwa ni expert. Bwana Yesu asifiwe sana. We are training. Tuko na watu tuna train, na kuna watu wengine ndio tuko na timu kubwa. I need a very huge team. Soon tunaenda Kisumu crusade. So lazima kuwe na timu tutaacha hapa. Kuna timu tutaenda nayo Kisumu. Tutaenda Kisumu, tutaenda Kakamega, tunaenda Eldoret, tunaenda Molo, na tunaenda Nyahururu na Nyuki. Tutazunguka huko kote. So I must have two teams. Timu inabaki nyumbani na timu inatembea. Bwana asifiwe sana. So I'm training. Nataka watu wa keyboard 5. Simu moja 5. Bwana Yesu asifiwe, lakini watu wa kujitolea. Baba, naona umecheza keyboard. Unajua ama ni kujifundisha unajifundisha? Naongea na wewe. Unajua ama ni kujifundisha? Jibu swali yangu. Unajua kucheza keyboard ama ni kujifundisha? Unajua. Basi, ungetaka kufanya na sisi ama ulikuwa unataka kuuza ile usikie vizuri? Unataka kuchikana na sisi? Basi kutoka leo ukae hapa. Umeelewa? Lakini hapa hatulipagi, tuna appreciate. Umenielewa? Kwa hivyo mimi sitaki mtu wa keyboard wakuja kuniambia nilipe salary. Sina salary, lakini nitakuwa appreciate kazi ile unafanya, kwa sababu si kazi yangu. Mungu akinisaidia nipate, na mimi nakusaidia upate. Tusikizane kutoka hapo. Si ndio? Hiyo ingine tutaongea. Na hiyo ingine tutaongea sisi wawili tu. Na so ni vizuri, na nataka kuleza apika team. Naona tutazama kule nyumbani, wewe ni mwimbaji, wewe ni mcheza gitaa, wewe ni mcheza drum, wewe ni mcheza kila, yani whatever you are doing, I really ask you to come and join us. Kuja kwa sababu hii kazi ni kubwa. We are moving, tuna ministry, tuna church. Tutakuwa na events, tent events, tutakuwa crusades, tuko na missionaries. We'll be moving all over the country, all over East Africa, all over Africa, all over Europe. We'll be also going to America, South America, North America, Asia, Australia, all the places that God gonna give us this opportunity. Tukaweza kufika huko, na tutafika kwa sababu huyu Mungu ndiye anataka kuambia, the desire of God in you. God has a desire. When He created you with a desire. Praise be the name of God. He created you that you may exist, not just to presume, or not just to assume that you are existing, but to exist for a purpose. You are here purely for a purpose. Kuna purpose ya Mungu. There is a purpose of God that is in you. That is why He created you. And that is why you are not killed when you are young. That is why they do not see you when you are being born. Because the enemies will always see you and try to destroy you. When Jesus was born, the king was told that there is a boy that is coming, that is going to be a savior. And he gave instructions. Every young man, every young boy to be killed.
unfortunately or fortunately, they killed others, but they were unable to see this young man. And they tried all their best. Not that they were not able. They had everything required, or everything they needed to make sure that young people, because they had the government. And when you have the government has never been defeated. But in the case of God's purpose in you, no government will be able to succeed. No government or no person or no individual will be able to succeed in maiming, stopping, or delaying the purpose of God in you. Hallelujah. Not even yourself. You cannot be able to do it. Because when God has decided it is you, and nothing that will happen against you. Even if they try, they will try. And God will make sure that they try so that they can be a scar for you to remind people, or for God to keep reminding you, this scar was to stop you, but I was there for you. So when God is there for you, don't be afraid. Don't be dismayed. Just continue the journey. And God decided to begin a journey of the children of Israel. And when he decided to begin a journey of the children of Israel, the journey of the children of Israel started with Abraham. Praise be the name of God. When Abraham was given a responsibility, he was told, get out of your father's homestead and go to a place I'm going to bless you. And Abraham started a journey, and he moved and moved. As he was moving, God sometimes reminded him that because of the misdeeds of your father, your generation, the generation that will come out of you, will go into slavery of 400 years. That is the beginning of a journey of the children of Israel. Something can happen now to be fulfilled 500 years ago. You may think that whatever you have started here, sisi ndio tutakuja kukamilisha, kumbe hujui. Because the work of God that is in you, it was started. You don't know at what level you are. What you are supposed to do is just to submit and subdue yourself to the will of God, so that the will of God can continuously be exposed in you, for you to succeed, for you to come through. And your success, it is not in your favor. Your success is not yours. It is God's success. When you succeed, it is the plan of God that has succeeded. It is not you. Therefore, you should not take advantage or take to say that mimi nimeshida. Uliona venye nilifanya nikashida, nikakimbia nikashida. Hapana. Any success that is in you, it is the success of God plan that is in you. Because God has always committed himself to make sure you succeed. God has always committed himself to make sure that with the job that he started gonna come to pass. The job that God started in you, nobody can stop it. That's what I want to tell you. That hakuna mtu ana uwezo wa kusimamisha ama kuweza kupeleka kando kando kazi iliyoanzishwa ndani yako. Maana kazi iliyoanzishwa ndani yako ilikuwa na kusudi kabla hata ya kuumbwa kwa dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba hata kabla dunia hii haijaumbwa Yesu alikuwepo. Kwa hivyo katika maumbile ya dunia ikitengenezwa, there was a consideration of Jesus Christ, that there will be a savior. Why will he be a savior? Because there is a move that will come to pass that will make the children of God defy the will of God. Therefore, he will bring somebody else who will come and make things straight. So you are not here because you are broken. You are here because God wants to use you to straighten things that have been broken by somebody else. Therefore, when a generation is given the authority, another generation takes over, there is always a problem that started with the previous generation. That is why umeitwa to the second generation, urekebishe makosa ya ile previous generation. And after you, because you will be a broken pot, then another generation will come to fulfill, or to come and mend the situation, or make sure that the things that you started, the things that you messed up, are made to become proper. So we are used to vessels that are made kutoka kwa sehemu moja kwenda kwa sehemu nyingine. Ni sawa na vile nilikuwa namwambia juzi ya kwamba mifereji mlionayo inayosafirisha mafuta
ndio hiyo mifereji inayosafirisha maji, na ndio hiyo mifereji inayosafirisha pupu. Sijui kama ulijua hivyo. The same mifereji inayotumika kwenye sewage, it is the same mifereji inayotumika kwenye mafuta, it is the same mifereji inayosafirisha maji. So the mifereji yote inatoka kwa kampuni moja Belgium, labda tuseme kwa mfano Belgium, ingine ambayo Uingereza ama nchi ile wametengenezea. The government of Kenya will place a tender of pipes, na wanaitisha, wanapatiana size ya pipe ambazo wanazitaka. Alafu Belgium ina ship in the pipes according to the instruction of the government of Kenya. Zikifika kwa port, the Kenyan government, the department or the Ministry of Water and the Sewerage ndio wanazichukua, ama the department ambayo iliitisha hizo pipe inazichukua. Basi wana decide ni pipe hii ndio itaenda kubeba pupu, na pipe hii ndio itaenda kubeba maji, na pipe hii ndio itaenda kubeba mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. But from Germany walipatiana pipe. Hawakuambiwa ni ya pupu, hawakuambiwa ni ya maji, hawakuambiwa ni ya mafuta. They were given instruction, can you supply us with pipe of 1 meter diameter? But when zilifika hapa, the government of Kenya decided this is going to Ruai, this is going to Kericho carrying fuel, this is going to Katanga to bring water from Katanga. It is the decision of the person that has it that is going to determine the usage of the vessel. That is how you are. That is what you are. You can decide what you want to become. If you want to become a good vessel, you can be. If you want to become a bad vessel, you can be. If you want to become just a hollow vessel, you can be. It is you to decide. Are you going to be active? Are you going to be passive? Are you going to be just dormant? When you decide that God comes in, because God's purpose has to be fulfilled. That you have moved out of this church does not mean this church will go and stop. Somebody else will be picked from somewhere and they will be brought in to replace immediately. Because the work of God has never stopped. The work of God has never been derailed. Nobody can derail the work of God at whatever situation, at whatever level, at whatever condition. Any condition around us, we'll never stop it. Therefore, I want us to look at the book of Joshua 1 and see a process that was started in a prophetic word from God. When God spoke to Abraham and told Abraham, your generation at some point they will enter into slavery life of 400 years. Had Abraham known, he could have petitioned God and told God, no, this is going to not happen. This can't happen. Just God forgive us, because there is no need. Or he would have questioned God, why are these people going to slavery? But also God had informed him, akamwambia ya kwamba because of your father. Kwa sababu baba yako alikuwa naabudu miungu, hiyo ndio itasababisha kizazi chako kiingie kwenye utumwa wa miaka 400. Na ndio tunaambiwa wakati kuna siku unaona jambo limenenwa kwako, ama saizi nikasimama hapa nikaachilia laana, ni vizuri mara hiyo nimeachilia, usimame ucancel, useme katika jina la Yesu nimekataa laana hiyo, haitanipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukinyamaza ni kumaanisha umekubaliana. Na ndio nakuta watu wengi tumebeba laana kwa sababu mama yako alikuita umbwa hii takataka. Baba yako, mwalimu wako alikwambia wewe ni mjinga tu, hakuna kitu unaweza kuelewa. Na hakika kwa sababu ni watu wenye kwenye authority. There are people in an authority. Ni watu wako kwenye mamlaka ya kunena, mamlaka ya kusema, na mambo wanayoyasema yana affect maisha yako. Basi yale maneno yalisemwa na mwalimu wako, kama alikuita takataka hii, jinga hii, utajikuta kwenye maisha yako wewe ni takataka na wewe ni jinga kiasi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulikubaliana, haukukataa, haukumwambia mimi si mjinga, haukumwambia mimi si takataka, haukumwambia mimi si ndugu, kwa kila mbwa hii, ndugu hii, na unanyamaza tu na unaenda. Ni vizuri wafundishe watu wote mahali popote wanapokutaja, ninapoachilia neno kwako ambalo ni negative, cancel hapo.
lisije likajiandika, maana ukinyamaza litajiandika. Kama Abraham angejua ati watu generation yake itaenda kwenye utumwa wa miaka 400, angeambia Mungu hiyo laana promote and protect the channel from intellectual theft. At a forever we will maximize and protect the channel, helping you earn better. For your professional content management. Alikuita jambo na hiyo jambo inakukula sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio unaona mahangaiko. Hata ukiangalia tutabia twako wakati mwingine tunakuaga unapenda tu ubwa na una behave kama kaubwa. Kwa sababu kuna neno uliitwa ubwa Beatrice. Kuyeno. Na ukakubali, na ukakataa, na unaona mtu unapenda, ukipona mtu anapenda tu ubwa sana. Anatembea kwa nyumba, anayeka kachiwawa, kako kwa nyumba, kanakalia kiti, kanakalia sahani moja, kanakula sahani moja na yeye, kanalala kwa kitanda yako, ujue kuna relationship ya kiroho kati yako na wewe na kaubwa. Bwana Yesu, kwa sababu uliitwa kaubwa na ukakubali wewe ni kaubwa. Kwa hivyo maisha yako tuubwa utakuwa katika maisha yako. Labda uliitwa kapusi na unakuta kuna mtu anakula kapusi kako hapa, kamekaa tu hapa, anakula chakula kidogo anakapatia na unajipatia, kwa sababu kuna relationship fulani ya wewe na kapusi, na hiyo relationship labda ilitajwa kwako, ilinenwa, a word was spoken, hiyo pusi ilipushiwa kwako. Ndio unaona tutabia twako unapenda kuhanya watu, hata mkipigana na vita unakuta the best ile kitu unaweza kufanya. Hebu uliza kama ulifanya hiyo ukiwa shule. Bwana Yesu asifiwe sana. So whatever ni maneno ambayo yanaachiliwa kwetu yana impact. Na hiyo impact ndio inafanya wewe maisha yako inaharibika ama inabarikiwa. Na maisha yako ikibarikiwa imebarikiwa, lakini inaweza kuharibiwa na maneno ambayo inatajwa hapo katikati. Ndio Mungu alisema aka protect Abraham, akamwambia atakayekulaani nitamlaani, atakayekubariki nitambariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu alijua kule barabarani kuna mambo mazito atakutana nayo. Kuna mambo magumu na mazito ambayo atakutana nayo. Na hayo maneno yote na mambo magumu na mazito ni mambo ya tunaweza kuyacancel ama tunaweza kuyaacha kwenye hewa yaendelee kudominate mambo njia zetu. Katika hiyo miaka 400 ambayo Mungu alikuwa alimwambia Abraham ya kwamba kizazi chako kitaenda kwenye utumwa, baadaye miaka mingi ndio tunaona Joseph kupitia kwa kaka zake na baba yake wanamuuza, anaenda kule, anachukuliwa na Potifa, anaenda hapo, anakuwa jela, anatoka jela, anaenda kwa mdhamaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Anafanyika prime minister, the first prime minister. Kumaanisha nini? Kuna process ilikuwa initiated katika lineage ya Abraham ambayo ilikuwa baba yake Joseph alikuwa anaitwa nani? Who is the father to Joseph? The father to Joseph. Jacob. The father to Joseph was Jacob. Lakini remember Joseph akakuwa na dream. Na akaota akasema nimeona maidi mrefu inainamia maidi ingine inainamia ingine, wakaulizana. Kwa hivyo haka mtu atakuja kututawala kama kakafuza. Umeona ni dream imekuja. So the dreams that we dream, the talks, the whatever we say around us should be carefully monitored and guided, because might come to haunt you. Kama angeelewa hiyo dream venye inamaanisha hangeisema. Na ndio naambiwa si watu wote wanaambiwa dream, because that was the beginning of the prophetic word ambayo ilisemwa na Mungu wakati wa Abraham. Kizazi chako kitaenda miaka 400 kwenye utumwa. The beginning, that dream initiated the process of God into the slaveliness of the children of Israel. Kutoka hapo ndio Joseph ameenda mpaka kwa Potifa, ameenda jela, amefanyika prime minister, kule kwao kukakuwa na njaa, ndugu zake wakakuja kutafuta chakula. Walipokuja kutafuta chakula, huyu walipojuana naye akawaambia nendeni mkuje na baba. Kutoka hapo watu wote wa Israeli wakakuja Egypt na wakapatiwa sehemu ambao walienda kuishi. Inaitwa Gosheni ama inaitwa namna gani? Wakapatiwa kule, wakaenda kuishi.
kufuata atakuwa kabisa. Akaja Abraham ameambiwa toka uende mpaka mahali nitakubarikia. Na ameambiwa siri moja, kwa sababu ya tabia ya baba yako, generation yako itaenda miaka 400 kwa slavery. Akakosa kuvuja hapo. Kama angevuja, hana Waisraeli hawangeenda kwenye utumwa. Maana yule mfalme alikuwa anatawala ndani ya baba yake. Uguzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama Abimeleki aliguza. Aliambiwa akajaribu. Akauliza kwa nini? Akaita waganga. Ya baba yake. Kama angeikatalia huko, hangetembea na uoga. Hangetembea na hiyo shida, maana uoga ndiye alifanya apatiane bibi yake. Uoga ndiye alifanya apatie, kwa sababu hakutaka ajulikane, alijificha. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo every formation kwenye laini yake ilitembea ikionyeshana ya kwamba kuna tatizo ambalo litakuja kukabidhi Abraham, na sio yeye, ni kizazi chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni muhimu sana ukitoka hapa Ruvina mtoke pale uende mahali kwingine kama Bukoma ama muende wapi? Kisii. Mahali hapa kata. Ende kwa nyumba ya Mungu, uombe Mungu, ninatoka hapa ninaenda kule. Na ninasema maroho ya umaskini ya hapa isinifuate. Ndio huyu mfalme asiende kule kukufuata. Na akikufuata huko atakupiga, atakuumiza. Maana unatoka territory yake. Kwa nini anakuuliza? Who gave you the permission ya kutoka territory? Kwa sababu kuna venye ulichaguliwa na huyo mfalme kufanya kazi kwenye hiyo territory. Labda wewe ni mtu wa kajo, wewe ni askari, ama wewe ni makanika, ama wewe ni engineer, unafanya kwa hiyo territory. Sasa umetoka na hakuna replacement, lazima ukamatwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio unaona watu wanaingia Nairobi na kiherehere mingi na mioto mingi kwa sababu amemaliza form 4. Anajua akienda Nairobi lazima akamata Nairobi. Watu watamtabua kama wale vijana wa GSU wanasema sisi ni wale. Sisi ni wale wa walishikwa akawekwa ndani wote. Kwa sababu mentality yao ni wakora. Na mfalme wa ukora bado alikuwa ndani yao. Na ndiye aliongea akiwa ndani yao. Wameingia kwenye destiny, lakini mfalme akawaambia mnaenda wapi? Wasema sisi ni wale mtatujua. Wakakamata wote. Sio kama wamerudishwa kazi. Bado hajarudishwa. Kwa sababu yule mfalme aliwafuata. Walikuwa wa Mathare wote. Hao vijana ni wa Mathare na wengine ni wa Mukuru. Lakini umesikia? Kwa sababu wamezuiliwa wasitoke habari wako waziende. Wakaongea hiyo kitu tu. Ikaenda dunia mzima. Na wakakamatwa. Na akaambiwa sasa nyinyi mtaenda. Kwa hivyo hii kitu inasemekana destiny inakontroliwa na watu wengine. Na usipojinasua kutoka kwa hii mikono yao, unateseka. Unaona hapa Joshua, Mungu akinena na Joshua, anamwambia kwa sababu mtumishi wangu, Bwana Yesu asifiwe sana, ambaye wewe ulikuwa mtumishi wake. Joshua 1 inasema ya kwamba after the death of Moses, the servant of the Lord, it came to pass that the Lord spoke to Joshua, the son of Nun, Moses' assistant, saying, Moses, my servant is dead. Now therefore arise and go over this Jordan, and you shall, you and all these people, to the land which I am giving to them, the children of Israel. Every place that the sole of your foot will tread upon, I have given you, as I said to Moses. It is about a fulfillment of a process. It is about a fulfillment of a desire of God in the children of Israel. Kwa sababu alikuwa amemwahidi Musa na akamwambia ya kwamba nitakutoa kwenye utumwa. Nitakutoa kwenye utumwa. Nenda usaidie watoto wangu watoke kwenye utumwa. Lakini along the way, the person he spoke to died.
So because God is a promise keeper, he made sure the process is not going to stall. The process is not going to die. But the process will continue. By who? By the person God himself will appoint. Meaning, whatever that is in you, whatever the plan of God in this generation cannot be stopped by anybody. Not even your death can stop it. Bwana Yesu asifiwe sana. Not even, that is why we are asked not to possess, not kukalia useme ni mimi, hii ni yangu. Hakuna mtu mwingine anaweza kuja karibu na kuambia utakufa na itaendelea. Watu walianzisha kanisa ni wengi Kenya na wengi wamekufa na kanisa zinaendelea. Hii revival ilianzishwa na kina Mulima, na Mulima saa hizi walikufa kitabu na revival inaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. So what the process of God, if it has been initiated in you and it has been planted in you, you are just but a transistor, a mover. Wewe tu ni kubeba. Wewe ni sawa na hii matagi ya mafuta ya magari. Ile inatoa mafuta inatomeka wapi? Inapeleka Kisumu. Na hiyo gari ikienda iharibikie kwa barabara. Gari ingine inakuja, inatoa hiyo, inaenda. Hii inawachwa hapo, ikitengenezwa, hii ingine inaenda. Hivyo niko with the arbitraries. Usifikirie ati sasa kwa sababu wewe ni pastor, wewe ndio mwisho wa dunia. This is a transition. And when you need to understand, it is the desire of God for you to be here. So when God has given you an opportunity to fulfill his desire, fanya ni kama hakuna mtu mwingine anakuja kwa dunia hii. Because that is a moment that every person yearns to want to have it. The moment of becoming a servant, hata kuosha hapa. Kuna watu dunia wanatamania tu siku moja apate nafasi ya kusafu Mungu, lakini hawawezi. Kuna watu wako mahali wanatamania hata kuingia kanisa, lakini hawana kanisa. Kuna watu wa Kristo wako Iraq, kuna Wakristo wako Iran, kuna Wakristo wako China, wanaendaka kwa kanisa. Nilikuwa pale Guangzhou, tukaenda kanisa basement ya 8 kwenda chini, huko chini. Na kuna fugwa kusijulikana tunaabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatafuta tuka single moment ya kwenda kusema Yesu ni Bwana, lakini hapa umepatiwa kila kitu. Wewe unaona ni ukawaida. Katika ile hali Mungu amekubariki nayo, haina ukawaida wote. It is the desire of God for you to be blessed. It is the desire of God for you to become. He has given you this wonderful opportunity for you to become that vessel that he wanted to use for you to make a promise that he had, the promise he had for his people. Because God had a promise to the children of Israel that he will never forsake them, nor will he leave them. That even if they will be in a valley, is it a valley of shadow or shadow of valley? Don't. The shadow of valley. Is there a shadow of valley? Yeah? No. Is it a valley of shadow or a shadow of valley? The shadow of the death. Yeah? Yeah? The shadow of the valley. So we walk in the shadow of the valley. Whatever you want to call it. Me, I didn't go to school. But the most important is that even if you are in that shadowness of death, even if they have said you are going to die, even if the report that is at hand says that you are not going to survive, there is one thing that you must understand. There is a desire of God that is in you. So the most important thing, it is not what they have said. The most important thing is not what they know about you. The most important thing is not how they know you. It is what is the desire of God in me. That is the most important thing. Because God said, you are at the age of 70, you become a pastor. Let me tell you, even if they try to kill you at age 70, you're going to become a pastor. It doesn't matter what is going to happen. It doesn't matter which country you're going to be in. It doesn't matter what is going to stand along the way. But God will make sure he removes every obstacle in your life to make sure that you succeed. Joshua used to live in the tent. Hakuwa anaenda na Musa. Hata watu walikuwa naangaliaga Joshua wanaona nikamujika tu kanisa. Unajua tule tumujika tu kanisa tunakaa kanisa. Hajielewi, hajijui, anajionanga. Yaani ukimwambia utafanya unakuwa nifanya nini mtumishi? Ukimwambia lazima umwambie amuka kalia ile kiti, anaamuka naenda na kalia.
anaona maji inakuja ni kuoshwa, kunaoshwa, lakini mpaka umwambie amuka ndio atoke hapo. Hatokagi mpaka unakuta mpaka anaona, hata ukimwambia anaona maji imefika, unamuinua miguu bado anataka kule, unataka niinue miguu, na ni kitu anafanya macho. Lakini huyo mtu anakuwa amewekwa hapo with a purpose. Joshua kalikuwa hivyo. Musa akienda mlimani, nani angetaka kwenda kuona Mungu? Watu wengi walitamania. Kuna wengine walienda na Musa kwenda kwa mlima, wakaambia ile kitu waliona, wakaambia Musa, hapa hatutarudi tena. Lakini Joshua never a day, hakuna siku hata moja attempted kumwambia Musa twende kwa mlima. Alikaa huko akaogojea, maana kuna purpose ya Mungu. When you are in the purpose and the desire of God, you are put in a position that many people, when they look at you, unaonekana it's an awkward position. Unaonekana tu huyo mama ni mjinga tu, hata anakuwa hata ukijaribu kumchanua ni mjinga tu, hata kijui kuongea. Because God does not want them to know you. God will confuse them, will make them, they don't understand you by making you look undesirable to them. When you become undesirable to them, they abandon you. They go to that person they think is undesirable. Wanaenda wanatafuta huyo mtu ambaye wanaona ni kama yeye ndiye anafaa, ni kama yeye ndiye ako na key, ni kama yeye ndiye ako na nyota. Kumbe huyu kama nimekaacha pale. Angalia huyu mzee ambaye aliachwa wakati mabibi zote wa Daudi walichukuliwa. Wakaenda wakachoka, kama mtu kamoja kakachoka, kakaambiwa sasa wewe kaa hapo. Wakakaacha kakuve kwa sababu kaliona kaka noginya kakikuwa. But there will always, when God has a desire in your life, there will always be left a mark for you to come and hang on. Huyu mzee aliachwa na wale wengine kwa sababu hakuwa na uwezo wa kutembea. Lakini kwa Mungu alijua hako kama mtu kameachwa kwa sababu ndio nyota ya Daudi kujua watu kule wameenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Don't ever ignore any person. Don't ever ignore any situation in your life. Hata kukohoa hiyo unakohoa, unaambiwa sasa hautaingia kwa matatu kwa sababu tunakususpect. Unaanza unaambiwa hautaingia kwa matatu. Na unakasirika, unarudi nyumbani. Lakini kidogo kidogo unasikia ile gari imegaragara, ukiingia tu kwa nyumba unakuta pale breaking news. A car has rolled and killed all the passengers. Nakube ni ile gari. Kwa hivyo kikohoza kiako hakikuwa kikohozo kia magonjwa, kilikuwa kikohozo kia kukuambia rudi nyumbani, kazi yako bado haijakamilika. Bwana Yesu asifiwe sana. So there is every purpose in our life, and when God has a desire in you, don't worry and don't fight. Just let God do the job for you. He says, I'm going to fight it. He told Joshua, do not be afraid nor be dismayed, because I am with you. So it is not about your brain. It is not about your energy. It is not about the people you know. It is about me who is in you. Hallelujah. It is about me that is working with you. That is why he told him, wewe mimi najua hakuna kitu unajua. Beatrice, ninajua utiodo we kegege tu kulikana na ado. But I'm going to enter inside you. The day I enter inside you, I will make things work the way they are supposed to work. Hata watakuja wanakuangalia wanashindwa. Huyu ni ule Joshua, the son of Nun. Yes, it is him. Wengine wanasema si yeye, wengine wanasema ni yeye, wengine wanasema si yeye, lakini because there was a desire of God to make this man complete the safari ya kwenda kule wanaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. He was chosen. If you have been chosen, nobody can change what God has decided. If God has said you are going to become, don't worry of what they are saying about you. Utakuwa lazima. Venye Mungu alisema nitakubariki. Watu wengi wanafikiriaga Mungu alisema nitakubariki, umetabiriwa nimeachilia baraka zako, unakaa miaka 100 bado hujabarikiwa. Lakini kumbe hujui hata kizazi chako ni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nakumbuka nilisindikiza mama yangu akienda airport. Tukifika hapo airport alilia machozi. Tulipoa kwa hiyo kitu ya Java. Tukakunywa chai, alafu akarudi na hapo nyuma. Nilimkuta amekalia kama awe akilia. Nikamuuliza ni nini mama unalia? Akaniambia sasa nashangaa na huyu Mungu. Sasa mimi wakati nilikuwa msichana miaka hiyo yote sikuenda Amerika.
Sasa kuna miaka 80 ndio mimi naenda Amerika. Sasa naenda kufanya nini? Nikamuuliza, "We nani amefanya uende Amerika?" Akaniambia, "Si ni wewe na watoto wako na ndugu zako." Basi tukamwambia, "Kama watoto wako ndio amekufanya." Na kulikuwa na neno, in fact alikuwa ameprofesaiwa 1949 that ataenda Amerika. So usichana wake wote aliuza, sometimes kuna wakati aliuza buza, kuna wakati aliuza changa kwa sababu tulikuwa na huko Kisii. Alikuwa anafanya hiyo kazi yote ndio aende Amerika ama UK. Muremo, sio kwa nasema Muremo ng'ambo. Walikuwa anafanya hiyo kazi yote ndio aende ng'ambo. Lakini ameenda ng'ambo akiwa na miaka 80. Watoto wangu kuna mmoja alienda ng'ambo akiwa ndani ya tubo. Mama yangu alikoja miaka 8. Kuna watu tofauti, wameubwa tofauti. Huyu anaenda akiwa ndani ya tubo, na wewe unaogoja miaka 80 ndio uende. Ukiona huyu amebarikiwa, acha kung'ang'ana. Hujui ni nini, ni sacrifice gani imetolewa huko mbele. Watoto wangu wote walifanyika citizen wa America. Mimi nimestruggle. Sasa baka unaangalia vijana, unaona wanakuligia na mapassport za Amerika. Unashindwa sasa wewe sasa ni nini kulifanyika, na mimi ndio nilifacilitate kazi zote. Bwana Yesu asifiwe. Mama ndio huyo analilia kwa choo kwa sababu anaenda Amerika akiwa na miaka 8, na kuna mtu amenyimwa visa kabisa, miaka yote amekufa bila kwenda Amerika. Hiyo ndio unaangalia. There is always a desire of God in you, and that desire goes with the purpose of God, because the purpose of God creates, moves, and makes every initiative that plants you to become the creature that was created. And God blessed them. Genesis 1 verse 28. And God blessed them. He created man and a woman, and God did what? He blessed them. So how he blessed, it is his own secret. I don't know at what time you're going to drive a car, but you're going to drive a car. I don't know at what time na si ile car haya ile ya nani. You're going to drive your own car. Bwana Yesu asifiwe sana. But I don't know. It may be when utanunua na pesa yako. It may be mtoto wako utangoja mpaka mtoto wako apate kazi. Huyo mtoto wako ana miaka 2. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo mtoto wako anakujaga mang'amang'a. Maybe ndio atafanya uendeshe gari. Lakini there is a prophetic word over your life that this is gonna come to happen. Utakuwa na shamba kubwa, utaishi nyumba ya mawe, utaishi kinini, utaenda Amerika, ukupe utaogoja hii kijana ya miaka 2 afikishe umri wa miaka 30 ndio uende. So I may release a word now, only ikue miaka 30 to come to pass. Bwana Yesu asifiwe sana. Because there is a process of God. A process of God fulfills the desire of God that is in you. And we must be able and willing to go with it. And the process of God always is enshrined in the spirit of unfearfulness. Hallelujah. Because fear curtails the plan of God in you. Fear destroys the plan. Fear controls and makes sure that you don't succeed. Because fear is more dangerous than the devil himself. Uoga is more dangerous than the devil himself. You would rather face Shetani kuliko fear. That is why Mungu katika Joshua 1 mpaka verse 1 mpaka around verse 16 amerudia mara 6. Usiogope wala usifadhaike. Anakaa kidogo nampatia story. Unasikia? Usiogope wala usifadhaike. Unasikia? Usiogope wala usifadhaike. Kwa sababu wakukumaliza wengi na wanakumalizaga na uoga. Wanakuja na kuambia hiyo kanisa waliambia Beatrice siku moja. Utawezana na mama hiyo kanisa? Beatrice alitoroka miezi ngapi? Akajifungia kwa nyumba. Alikuwa anawaambia kwa nyumba. Kwa sababu aliambia hiyo kanisa inakuwa na mama. Wanaangaliaga na macho ingine. Yeki around hivi. Akikuangalia hivi, lazima akuaguse chini. Beatrice akakubali. Ilibidi nimtoe kwa nyumba nikamwambie, "Wacha ujinga.
Hiyo ni spirit baya ya via na inamaliza destiny yako. Toka! Na akatoka. Alipokuja hapa akasimama. Beatrice amekuwa sasa tena wamemuona wanataka kumweka kwa mfuko. Hallelujah. Every place that the sole of your foot will tread upon, I have given you. So there is no need and there is no cause of alarm. Ile kitu inahitajika tu, you have to move. That's what God is saying. For you to get into your desire, you've got to move. Na ndio ame condition to the blessings. Any blessing of your life is conditioned to your movement. Every place your soul will touch, bali itakanyaga. Kwa hivyo lazima uondoke ukanyage. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio upo. That's why God conditioned his blessing with you. Kwa hivyo hautabarikiwa kama umekaa hapo umekaa. There is no blessing that will come when you are seated where you are. You must walk off the place you are for you to get a blessing of God. The blessing of God is never stuck somewhere. It is moving. Inaendanga ikimove. Inaendanga iki-expand. Inaendanga, the territory that God has given you expands every single time and every single moment. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo you must be able to understand. Lazima ujielewe vizuri. For you to conquer lazima ujielewe. Na kujielewa, it is your spirit must concur with the spirit of God. You must push and move in the direction that God has given you, so that you may be able to understand, to make it. Number 2, unasikia anasema, you must arise, because you can never be able to go if you are seated. Hiyo ndio kitu ya muhimu. For you to get into the desire of God, you must arise. Lazima inuke. Number 2, you must walk. Ndio mahali unyayo wako utakanyaga, panakuwa kwako. Kwa hivyo wherever you go, mahali popote umeikwenda, hapo ni kwako. You can claim it. It is biblical. Nenda hata hii, unaona ile roundabout, kanyaga roundabout hiyo, miliki, itakuwa yako. Hallelujah. Lazima mtembee kwa faith. Mtembee kujua ya kwamba hauna, lakini hizo vitu zote ni zako. Bwana Yesu asifiwe sana. And those people wanaitangwa the daredevils, wanajitaka hivyo, the daredevils, ama watu ambao the dare gods, because those people who take risk ndio wanapatanga. Lakini wewe unagojea wafanye kwanza. Acha tuone hiyo shabasi imekatakatwa. Mimi sitakuwa kwanza, acha tuone watu wanunue tuone kama iko genuine. Unakuja imenunuliwa, utanunua ukiwa unanunua kutoka kwa mkono ya tatu. The powerful Deliverance service, one-on-one with Reverend Lura Wariuye, every Tuesday from 10 a.m. at Crusader Forthright, located at roundabout of City Stadium. For further information, contact the number 0722 239 555. One-on-one. Welcome to a moment with Pastor Spirit. You find it is God's desire for you to start a journey. Hallelujah. Then hiyo ingine ndio tumalize. Tuweze every place that verse number 4. From the wilderness, this Lebanon, as far as the great river and the river Euphrates, and all the land of the Hittites, and to the great sea towards the going down of the sun, shall be your territory. To all the land of the Hittites. So whatever God has given you, it is not somewhere hanging, waiting for you. Hallelujah. It is not somewhere an idle land. God has never given anything that is idle. Because that is which is idle, it means he is not in it. He will always give you a territory that is occupied, so that you may come and remove. The Bible in the book of Deuteronomy says, now that I'm going to give you a nation which is mightier, 7 times mightier than you.
When I hand those people that are occupying there in your hands, you shall smite them, destroy them. Meaning God will never give you something that is not captured, that is not under the control of somebody. God will always fight battles for you to win. Wherever you go, everything has been taken. There is no single land that is not unoccupied. There is nothing hapa duniani. Hakuna kitu hakijamilikiwa. Hata huyo bwana wako alikuwa na mtu. Beatrice. Hata huyo mzee alikuwa na mtu. Kwa hivyo hata yule mwingine atakuja, kama mzee mwingine atakuja, lazima alikuwa umeshikanishwa mahali ukabakonywa. Hallelujah. You claim. Una claim. That is why we claim. You cannot claim something that is not existing. You claim something that is existing. You claim something that, because you are getting out of the hand of somebody. Tukisema tunataka kanisa kubwa, ni mimi naedanga huko mahali popote, mahali kuna kiwaja, ninakanyaga tu, naeka gari kando, ninakanyaga nasema rika poshoko tayara babarika. Huko kimoyo moyo, unajua ukitoa sauti kubwa watasema huyu jamani mwenda wa simu. Sasa kimoyo moyo unaenda ukiprofesai, ukikanyaga unasema this is my land. Kama nilikuwa Mungiki nilichukua landi zote za Kayore na za Kadadora zote, hata hii nitachukua, maana niko na Yesu Kristo. Hallelujah. Have the faith. Na msikue watu wa uoga, msikue watu wa kurudi nyuma. Tukisema tuende mbele, tuende soka mbele. Hallelujah. Don't be afraid, nor be dismayed, for the desire of God to be fulfilled in you. A desire of God has never been fulfilled in Keguya. Wow. There are 3 things God hates. Which one? There are 3 things God hates. And I hate this. That's what God saying. Which one? Number 1, he hates. Waoga. Mtu yote muoga kwa Mungu anachukiwa. Na babili anachukia ule mtu mwenye afanyi kazi. Na namba 3? Mwenye atoi masadaka. Kama utoagi kanisani sadaka utodi. Unasema wewe ni mfanyikazi wa kanisa, kwa hivyo umejitoa wewe sadaka. Ama wewe ni mchezaji wa keyboard, umejitoa sadaka. Ama wewe ni muimbaji, umejitoa sadaka. Sasa hapo ndio Mungu anatoka nako na wewe. Unakuta umezoea, unakuwa kanisani lakini mumezoea. Hata nikihubiri nini, mnanionaga tu, unagoja pastor atamaliza saa ngapi, mpate pesa yenu muende. Because you did not come here looking for God. You came here because you had an intention. Na watu wa keyboard, mtu wa muimbaji, na mtu wa nini, na sana hawa watu wa kamera. Hata hawakuwagi, they don't respect the church. Ena mahali unakuta wanafanya shoot kanisa ndani. They don't respect. They don't care. Kuna mtu hawezi kanyaga hapa. Si ndio? Kuna mtu hawezi kanyaga hapa. Ukimwambia kanyaga hapa anakuambia hapana. Mshukaji, mimi sitaki kupigwa vita. Lakini mtu wa kamera hata anakusukuma anakuambia soka na hapa nataka kuchukua picha. Naye mtu wa keyboard anakuanga hivyo. Anasema amejitoa sadaka. Otodi amekaa kanisani mpaka amefanana na kanisa. So anasemaga sadaka inatolewa ya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna desire ya Mungu ndani yako kusababisha kile aliweka ndani yako kikafaulu. Na lazima ukichochee kwa vitu zote ambazo zinahitajika kuchochea hiyo desire yake ikaingia na ukafaulu. Na utafika mbali, kwa maana ukianzisha sasa, Mungu anakuanzisha na anakushikilia. Akamwambia Joshua from verse 5, anasema hivi, no man shall be able to stand before you and you all the days of your life. Because of accepting the desire, because of accepting the will of God, because of accepting to walk with God, no man, nothing on earth will be able to come against you. Nobody can become against you if you obey diligently. Hallelujah. And hearken to the voice of God. Deuteronomy 28.
verse 1. If you diligently hearken to the voice of God, if you diligently hear the voice of God, Mungu anasemaje, na ukasikiliza sauti ya Mungu na ukaifuata vizuri, nikumaanisha atakufanya. Wacha nikusomee kwa sababu naona mnaniangalia ni kama ni mimi niliandika hii kitabu. Beatrice anaandika, anataka kuona na hii kitabu ni ya ukweli ama ni yake. Najua sisi huyu pastor anatushakashaka. Hasomagi lakini anatuapia. Sikiliza. Now it shall come to pass, verse 28 of this chapter number 28 of Deuteronomy. Now it shall come to pass, if you diligently obey the voice of the Lord your God, to observe carefully all his commandment, which I command you today, that the Lord your God will set you high above the nations of the earth. Just the voice. Kusikia tu sauti ya Mungu, it will raise you high above the nations of the earth, meaning you will conquer. Kumbio kuinuliwa juu ya mataifa ni kumaanisha you will conquer. Mahali popote utaenda watatii. They do the thing from 8:30 p.m. You see, maisha yako umefikisha miaka 80, umefikisha miaka 70, Mungu anakuambia nitakubariki. Unaangalia ni kazi gani unaweza kufanya. Hauna watoto wote walienda. Hauna chochote around you. Lakini this God is telling you, you will win. You need to stand still. Prepare yourself for that sacred army to take control. You are watching Neocha Olekomilika. Hebu tusikie Waganda wanasemaje. Leta patie ule Muganda pale. Unajua our church is international. Huyu wewe acha kujifanya ujui Kansime. Sema Kansime. Na Kiganda. Wewe ni Munyankole Muganda ama Munyankole? Sema na Kinyankole. Rudia kidogo. Nasema mahali popote utaenda utamiliki. Bricho kenda yona unafunia mikisa. Hiyo ni Kiganda. Ni Kiganda. Za Kinyankole. Onojenda hona no kubone mijisha. Najua sasa amesema oronyonda yese. Anasema mixer. Mijisha baraka. Mijisha blessings. Mixer. Hiyo nani amefikiria kwanza na Kiganda akaongea na Kinyankole. Najua mimi nimekaa bila kwenda kwetu. Sawa, chukua microphone. Sasa naona mahali popote ndivyo Biblia inasema, mahali popote utaenda utamiliki. Bwana asifiwe sana. No man shall be able to stand before you all the days of your life. No man. Just a belief. Kuamka saa 2 ati kwa sababu umelalishwa. Hiyo ni jambo ambalo halifai kusikika kwa hii nyumba. Na ninalikataa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutoto tunalalishwa hapa kwa sababu tumewekewa kazi. Huyu mtoto nilituwekea kazi hapa tupikie watu chakula. Wameenda wameuza. Wamekuja na ripoti hapa wamesema siku moja waliuza shilingi 5,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoka siku hiyo. Leo ndio mumeenda kazi. Wanaamkaga saa 3. Wameweka alamu mpaka ya sufuria. Sasa wanaamkaga saa 3. Sasa ikabidi nikaambia munipigie saa 12 mkiwa kwa kiwanja hapa. Ndivyo mlinipigia. Na nikawapatia pesa mkaanza kazi. Kwa sababu mpaka wale wanawapatiaga vitu duka zao zilifungwa. Kwa nini? Kwa sababu ile roho inatawala wao. Walisikika wameanza kujitoa kujinasua. Wakaenda kwa hiyo milango hizo maduka zikafungwa zote. Sasa utaona kesho maduka zote zitakuwa zimefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Rufino unaweza kuingia mahali kijiji yote ianze kupata shida kwa sababu yako. Kwa sababu ile mizimu, wale mababa, the one that controls your destiny,
Wao when they are very strong, they will come and make sure they make everybody to suffer ndio urudi huko. So that is why I told you, before you get, na ukianza safari, inua sadaka, raise an altar, break wale wasikuone, waweke upofu wasikuone, kwa sababu wakikuona watakusubua mahali popote unaenda. Disconnect yourself. Ndio unaona kitabu ya Ezekiel 16 inasema baba yako ni Muhiti na mama yako ni Munani? Ni Muamori. Na kule umezaliwa kwenye shamba, in the earth, not in the territory of the Canaanites. Na iko ni Jerusalem anaambiwa ambia Jerusalemu chukizo yake. The abominations of Jerusalem, tell them. Then akamwambia kitu ya kwanza alimwambia, Jerusalemu umezaliwa Kanani. Baba yako ni Muamori, mama yako ni Muhiti. Kwa nini amwambie kule umezaliwa? Na akamwambia baba yake ni Muamori na mama yake ni Muhiti. Maana amezaliwa Kanani. Unarudi nyuma mpaka unatafuta Kanani alitoka kwa nani? Kanani alitoka kwa mtu anaitwa Ham. Ham si ndio aliona baba yake? Alienda akakuta baba yake. Lakini nataka kujuguza. Hii laana ilikuwa mgumu hivi sana. Ni nini? Hallelujah. Doni kuna kitu alikuwa ananiambia, hiyo theory ya Doni naonanga ni kama ni kweli. It's like inaeleweka. Kwa sababu sioni venye uchi ya baba yako inaweza kufanya wachue laana mpaka visasi. Si walikuwa wanaume tupu. Walidewa. Naonanga ni kama hiyo kitu. Naonanga kama Sodom na Gomora ilitoka hapo. Kani hata penina. Wewe unaona hata hao. Unaona hata hao. Kiu yetu mimi maraka. Ni nini ilifanya hiyo marakara ikuwe kubwa hivyo? Ni kama huyu jamaa alienda akakuta dadi amelala na amelala design ya sababu sio mzuri. Na akafikiria aidha usioni baba yangu tu, acha tuendelee na maisha. Na mzee kuamuka hapo akakasirika. Ndio vijana, lakini hiyo ni theory yangu, sio theory ya Biblia. Ni theory yangu nafikiriaga. Ni ile thinking widely, thinking loudly. Na kutoka hapo huyu mzee akazaa mtoto anaitwa Kanani. Lakini aliambiwa kwa sababu wale waliingia kwa Sabina wote walibarikiwa. Mtu yote Mungu amebariki kwa mdomo yake, hauwezi ukamlaani. Kwa hivyo laana haingepata huyu mtu anaitwa Ham. Sasa ikasemekana mtoto yako ndiye atabeba hii laana ya baba yako. Sasa hapo ndio unakuta ukirudi nyuma unapona laana. Kanani mbona ametajwa hapa? Kanani ni ule amebeba laana. Kwa hivyo Jerusalem umezaliwa kwenye Kanani. Baba yako ni Muamori. Unachunguza Muamori, kumbe ametokana na Kanani, bado ni mtu aliyelaniwa. Mama yako ni Muhiti, naye mama yako pia ametokana kwa hiyo generation, ni mtu amelaniwa. Kwa hivyo umezaliwa kwenye land imelaniwa, baba amelaniwa na mama amelaniwa. Kwa hivyo wewe ni kulaniwa mara 20. Yourself you are an atomic bomb. Wewe ni laana tupu. Yaani mahali popote ukiingia Rufina lazima shida itokee. Unaolewa kwa familia matajiri, unaona vitu zao zimeanza kutoroka kwa sababu zimesikia kuna danger imeingia kwetu. Don. Mtu mwanamke anaweza kuoa mwanamke akuje, shida zikuanze hapo from that day. Na unaweza kuoa mtoto, baba yake ni tajiri, mama yake ni tajiri, wako na kila kitu, mkianza safari mpaka kwao magonjwa yanaingia kansa. Unasikia kansa imekula vitu zao, na kwenu jigas mpaka zinatebeaga. Unaona jigas haitebeagi, lakini huko unakuta kwenu jigas unaambiwa hii ndio jiga. Inatembea tu hivi tembea. Imeanza kukula ugali kwa sababu imekosa nyama ya kukula. Acha kuniangalia vibaya. Kwa sababu ya nini? Kuna kitu kimekuandama. And when you are blessed, when you are walking in the desire of God, the Bible says, wherever you go, no man will rise against you. Hakuna mtu ataweza ama hakuna uwezo wa kupigana na wewe. Hakuna. Mahali ukikanyaga hivi una shida. Angalia Daudi, kalikuwa kamebarikiwa, kanaenda kanakutana na giant kikubwa. Anasema wewe ni nini? You uncircumcised Philistine. Na kakijana kametosha naje? Kametosha na hivi. Mpaka brother zake wakamuuliza, wewe ni nini baya? Wewe una kichwa mzuri. Ni nini unaenda kuongea nayo? Akamwambia ni nini hii? Alichukua kamawe tu.
Kwa sababu uko na power, uko na God, uko na the glory of God. You don't pick a big weapon, you just pick a small, because si nguvu yako, already God has done it for you. Ukitoka kama umebarikiwa Rufina, utoke hapa uende wapi kuna umaskini mwingi, nina huko ukabani na huko ndani kuna uchawi, ukienda huko utajenga nyumba ya mawe. Na utatoboa maji na itatoka. Ukienda huko utalima mahidi na itakuwa, na kwao wakipanda inakauka haimei. Because you carrying the blessing. Isaac akaambia usiende Egypt, kaa hapo. Akaambia Mungu hapa kumekuwa na kiangazi ya 3 years. Na bado hata kabla hiyo another 3 years previously kulikuwa bado na kiangazi. How do you tell me to stay here? Mungu akamwambia tulia. Because you are carrying a blessing of your father Abraham. Akaambiwa aanze kulima. Imagine anaanza kulima kupanda mahindi. Wale walikuwa na maduka ya hiyo mahindi ya kupanda, waliona mjinga wakamletea, mpaka zingine walikuwa na mabia chukua ibure. Ndio stoko ishe, maana ile jaa iko huko na ile hakuna kitu, hawana dalili ya kupanda mahindi. God will cause those people to give you all that they have for you to become rich. Walikuwa ngangana wanasema kwa kelimoke kila akula bebe na tutie kila atwara. Sasa wanakompatia naye jamaa akaanza kulima. Na akawapatia vibarua. Sasa wao walikuwa wanaenda kufanya vibarua wakimchekelea dani, lakini kwa sababu siku pesa inatoka kidani wanamchekelea. Huyu ni kuwezi na waste time yake. Kumbe anasikiliza the voice of God. Go there and I'm going to bless you. Akalima wakati alimaliza kupanda, maji katokelezea. Na hao wengine wamechukua mbegu zao zote wamekupatia kwa sababu wewe ni mjinga. Wamechukua kila kitu wamekupatia kwa sababu wewe ni mjinga. Kwa hivyo hakuna chance nyingine wamepatiwa. Kwa hivyo mtu ambaye amelaaniwa. Hakuna kitu hakuna siku atakutana na baraka, atakutana na mitindo peke yake. Maana siku walimpatia vitu zote. Ndio Mungu alikuwa na wanyaganya apatie huyu mtumishi wake. Akampatia, wakapatiwa vitu zote zikakuwa ni zake. Mvua ilipokuja, haleluya, walitafuta mbegu wakakosa. Wakaambiwa tulipanda yote, kwa sababu walipanda. Ikakuwa ni yeye peke yake anauza mahindi. Ni yeye peke yake. And the Bible says in Genesis 24, and the man became rich. Mpaka mfalme wa Filisti akakuwa anakuja kunyenyekea kumwambia sasa, kwa sababu he was controlling. Ukicontrol hapa una control kila kitu. He was controlling the economy. Everybody alikuwa anasikiliza Isaac. Isaac akiambia maminister wote walikuwa nakuja kuomba chakula hapo, wanaambia mutatie mamutatie. Tumonana tutatii. So when God decides to bless you, everybody he will cause things in your eyes are not unimaginable. Ni kitu ambayo hauwezi, unaona ni kama ni kama ni video, ni kama ni drama. But God akiamua kukubariki, kila kitu kwamba atawapokonya, atawapatia na watakuletea. The Bible says and the man became rich. Ikakuwa mpaka treasury yeye ndiye ana control. Mpaka mfalme akakuja kumwambia, Mungu wako ndiye nitakafuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umebarikiwa, mahali popote utaenda, upingamizi utapata, lakini utashinda. Na watakuja watakwambia, huyu Mungu yako ndio tutafuata sasa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunaelewana. Shosho. Nakwenda kasaikage. So I will be with you. I will not leave you nor forsake you. Be strong and of good courage. Only that I will be with you. God has always and will always be with you. All what you need is to be strong and be of courage. But remember, nimekupatia Jericho. The first statement. Nimekupatia. Lakini ameanza tena story zake. Huyu Mungu ni Mungu anakuwa na ukarabati mwingi. Amekwambia nimekupatia ndani. Chukua, nimekupatia. Lakini be strong and be courageous. Sasa hapo anza kutumia nini? Akili. Anza kutumia akili. Amenipatia lakini ananiambia be strong and be courageous. Kwani kuna nini? Sasa ukiwa mjinga, baba amenibariki kakakarina nimebarikiwa na unaanza kurukaruka.
Siku utasikia kitu ikiweza kulipuka hapo ndani, kiodo na achilia chini na unatoroka pio, because you did not understand the concept of God when he decided to bless you. You never understood. Had you understood the concept of God, that God is creating a soldier in you, God is creating a militant in you, God is creating you to conquer nations, therefore he is giving them to you, but you must be strong to represent him in the fight. You're just but a representative in this fight. You are not the fight. You just to represent. You just to be there to do the will of God, not the will of you, because God has already done it. And he told him, nimekupatia Jericho, akakonga Jericho. Nimekupatia Gibeoni, akakonga Gibeoni. Nikupatia Ai, akakonga Ai. How was he conquering? He used to give him plans. Mpaka kule Gibeoni walipoenda kuwataki Gibeoni, alimchorea. Mungu alimwambia kaa hapa chini nikuchoree. Akamwambia tafuta jeshi hii ikae hapa na jeshi hii izunguke kule. Kama angekuwa mjuaji kama mimi na wewe, tungepaga kivyetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama angekuwa mjuaji, lakini alimsikiliza, akapanga kabisa jeshi hii iende iattack from the front, ndio wale mwadro wakuje, watakapokuja kuattack wale wako nyuma mkuje mchome, na nyinyi mgeuke mchome wote, because God is a master planner. And that is why, and that is where I'm ending, you are a master plan of God. And when you are a master plan of God, you must go according to the drawing of God. You must go. Nyumba lazima ijengwe na drawing hapa. Ndio kaji kukitokea moto, kitu ya kwanza wanaitaka kule kwao ni kutafuta ni building namba ngapi, wanaingia kwa file, wanatoa mchoro ya nyumba ndio waweze kuingia hapa. Kama mjuage ni kwa nini kaji inajenga approval, so that they may obobo to understand hiyo nyumba umeijengaje. In the time of disaster, they don't come to you, they come to the number of the house, they go to Kanjo, wanatoa file, wanaangalia, wanakuja nao wanajua gate imechorwa iko pandile, basement iko pandile, basement unakuta, they come, they dig at the right place because they have the drawing. And because you are the master plan of God, the drawing of God is in you. That is why you will succeed. Nobody will be able to defeat you at whatever level. Tusimame kwa miguu yetu. How many of you are blessed? Wangapi tumebarikiwa? Kalia keyboard. Yule alikuwa anataka kukuvukuza, lakini kuna kitu alifinya hapo. Nitakuchanganya. Kuna kitu ilifinywa mbili ya hapo katikati. Na najua itakutatiza. Ni kama yule wa pale amechanganywa na hataki kukubali amechanganywa. Amekorogwa na hataki kukubali. Umemwekea? Najua anaona. Finya tena. Finya tena. Let me tell you one thing. When a change is about to happen, uko biguni ama kwa shetani wanajuanga something's about to happen. They are both ready. How they are ready to stop you, na how they are ready to attack you. Bwana sifiwe sana. So when we are at this battlefield, you must be strong and be courageous to make decisions. Menelewa? Yeah, you make drastic decisions. You don't fear. Tuendelee don. Ama unangojea keyboard. Imeconfusiwa? Ako ameguza kalifinywa na kengine. Finya kengine hapa. Angalia pande hii. Finya. Ako. Finya pande hii kengine kamoja. Huko. Kokote finya yote. Finya na kidole yako. Imefunguka. Twende kazi. Labda pia wewe umefugwa. Na wewe Dennis, ita ule mtu wa sound alikuja akuje. Anatengeneza
njia kwa ajili yangu. Najua Bwana, Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. najua Bwana, Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Tuinue mikono yetu juu, atajipanga pole pole. Tuinue mikono yetu juu tuweze kumshukuru. Nataka ujuaze. Dennis, mwache toka hapo. Wewe bosi, wachana nayo tu. Simama tu, inua mikono yako juu. Nataka uinue mikono yako juu. Tumefundishwa kuhusu the desire of God in your life. Just speak to him in 3 minutes. Tell him, fulfill your desire in me. Make me that vessel that you want me to become. Make me that person that you created me for. Just speak to him. Speak to him. Mwambie God, here I am. A ready vessel to be used. A ready vessel to be used for your purposes and for your kingdom. Mwambie niko tayari siku hii. Maana neno hilo limenenwa kwa sababu yangu. Yes. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumesikia vile umesema na tumesikia malengo yako katika moyo wetu. Tunakushukuru na tunakuabudu, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Una uwezo wa kutengeneza, una uwezo wa kubariki, una uwezo wa kubadilisha. Wewe ndio ulisema venye tutakuwa na hatima zetu venye zitakuwa. Baba, nakushukuru, najua una uwezo. Tenda tu jambo, nena tu jambo moja kwa maisha ya watoto hawa. Wabarikie, wabariki tena, wafanye vinyange, waunde tena. Ninang'oa maroho yote ya kishetani, ngome zote, mizigo yoyote iliyoinuliwa katika maisha ya watoto hawa. Ninaivunja katika jina la Yesu Kristo. Ninanenea hata vyombo, nanenea televisheni, nanenea wafanyikazi wote ambao wanafanya kwenye kazi yao, wanahudumu katika nyumba yako. Naachilia baraka kwao, naachilia vibali kwao, na roho yoyote aliyeinuliwa kuzuia kazi yako isifanyike, ninabomoa kuta zake, nabomoa na kusambaratisha mipango yoyote ile, in the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Out. Out. Kutoka leo umesubua huyu mama, ulimuligia ndani yake ndio mkuje mtusubue hapa. Na kutoka sasa ninawang'oa na mizizi kutoka kwa maisha ya mama huyu. Ninakata every connection, every arrangement, every agreement, covenant, God voice. Ulizozifanya, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Welcome all to our Sunday service with Reverend Dura. Ninakata mawasiliano, ninakata communication, ninakuchapa na upofu. Hamutaona tena. You will not be able to see. Hamutaona tena. Hii nyumba hamutatumana tena. Nyinyi waganga, nyinyi devil worshiper, my Illuminati, I disconnect every communication kutoka kwenu.
Spirit of poverty. Mumefuata huyu mama to this level. Inua mikono yako juu. The spirit of poverty. Funga macho yako. Anza kuondoka sasa. Beba mizigo yako. Anza kuondoka. Uchawi na uganga kutoka kwa mtoto huyu. Nina disconnect rada zao, gadget zao za communication, VTV vyao na viredio vyao ambavyo umekuwa na kata kitovu. Toka. Out. Out in the mighty name of Jesus Christ. Naachilia moto. Moto inawaka. Out. Hama. Umaskini hama. Toa covenant. Pahali muliweka maagano toa. Pahali muliweka maagano. Toa sasa. Toa maagano yote. Toa maagano, mfungue. Fungua miguu yake. Fungua mikono na miguu yote. Fungua yeye. Kata maagano. Kata chains zote. Kata mikataba na mikataba mulifanya. I disconnect in the mighty name of Jesus Christ. I disconnect you. Naachilia moto. Kachomeke. Naachilia moto. Banao. Beba mizigo. Toa mahali popote. Ile ilisi mulimwekea toa. Beba zote. Choma kabisa. Teketeza ngome zao. Teketeza altar zao. Teketeza ngome zao. Muache huru. Mfungue miguu yake. Toa kwenye vidole zote. Toa covenant zote. Toa maagano yote. Toa hilisi zote katika jina la Yesu Kristo. Choma vidole. Choma kabisa. Choma moto wake. Mahali popote mumeweka hilisi hizi zote. Come out now. The mighty name of Jesus Christ. You're free. Vitoto vya kulala kuja hapa. Mulirushiwa usingizi mulale msifanye kazi. Sema usingizi. Na mikono yenu juu. Sema usingizi. Na roho ya umasikini toka sasa. Fuga bacho yenu. Sema usingizi na umasikini toka sasa katika jina la Yesu Kristo. Out. I disconnect every power, every authority ya uchawi itokanayo na watu wanaojiita wa Kristo lakini wako hapa kwa nia ya kukumaliza. The mighty hakuna Mungu kama wewe. I connect you to the desire of God in your life. May the will of God be perpetuated in you. May you have the ear to listen to the voice of God. May you have the capacity and the power to walk in the plan of God. Let everything that God attached to you that does not belong to the plan of God from today, ianze kuporomoka. Ianze any network, any connection, any power, any authority, any letter, any word spoken to you that does not unite you with God, let it be broken in the mighty name of Jesus Christ.
hakuna Mungu kama wewe. May you receive the power and the authority to triumph over snakes and scorpions. That the plan of God and the desire of God in you be perfected, that no man will forever be able to stop the will of God in you. Let the fire now, the fire that they decided to put off, let it come to you. Shh. Yes, come Baba. Come. Come na kibodi. Come to. Yes. Naomba katika jina la Yesu Kristo, aliyekutuma katika mahali hapa kwa ajili ya kazi yake, na atimize malengo yote. Biblia inasema hakuna mtu wala watu watakuwa na uwezo wa kusababisha ukose kuelewa na kujua nyendo za Mungu. Na achilia nguvu za kutoka mbinguni kwako, watakapojaribu kukushambulia, wao wenyewe watashambuliwa. In Jesus name. Pigieni Yesu makofi. Hallelujah. Beatrice. Penina. Kiria madhi hapo. Wewe nikiwe jeka wewe toka hapo. Wewe da kwenye kumonyita kile. Mwikalia hapa tena kama. Mkalize kwenye yako kakiti. Wakati yako diko. Haya, kimotwale hapa. Yes, shika keyboard nisikie sasa. Nasikia. Hizo mavitu za huko mnaacha mkimoja hapa. This is a different territory. Babu nakuja hapa. Umehama kanisa na waasi. Wewe ndio unapikia waasi wamepata kufa. BPRD. Hiyo ni kikosi gani? Kuna mnataka kufanya kazi? Kwenye tunaenda tunafanya kazi. Kazi gani? Amurefu. Hii ni amurefu. Hii t-shirt wachana nayo. Hii t-shirt inaongea mambo kubwa ujui. Hiyo ni triangle ya Illuminati. Hizi vitu zingine zimechorwa hapa kujeni. Ndio sign ya Illuminati. Funika tu. Umeziona? Kama zile za huyu. Hii makabuni mlitaka maamuli afu manini. Unakuwa sponsored na watu wa Freemason. Hizi sign zote za Freemason. Na tunavaa t-shirt ya Coca-Cola ndio tu advertise Coca-Cola. Tunavaa t-shirt ya Sinagogue ndio tu advertise nini? Sasa mimi nitakupatia t-shirt na utajua ni ya nini. Wewe utakuaga manuks. Kumbe wewe ndio umejibebea kwa sababu umekuja, hii ni madhabahu na hii ni madhabahu. Umekuja kufanya nini? Vita. Na hauelewi, utapigwa vita mpaka unasikia. Ukikaa kidogo kienda kwa choo naona kadamu kanatoka. Ukikaa kidogo nasikia umedugwa hapa. Kaka kidogo nasikia unadugwa hapa. Kienda choo unaangalia unakuta kwa pantiraina. Nataka pantiraina. Iko na vitu tu red. Kwa sababu hii ni madhabahu na hii umebeba ni madhabahu. Sasa umekuja kwa nyumba ya Mungu na wewe umevaa vitu zao. Sasa unafikiria kuna amani. Wewe hujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi mavazi unaonanga tunavaa, chukusa sana. Hii t-shirt unaona zimetoka huko kwao. Usizichukuse. Kwa sababu ukigeuza, ukienda kuagiza uangalie hii t-shirt vizuri, utapata hizo manamba 666. Lakini sisemi wewe ni mbaya. Wewe ni katotoka sababu mpaka umeanza kusweat. Sipokee nguvu za Mungu sasa na kudisconnect kutoka kwa hizi nguvu za giza. In the mighty name of Jesus Christ in the kata, in the mighty name of Jesus Christ. I disconnect you. I disconnect you.
Wacha uone kieda. God, in the mighty name of Jesus Christ. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu. Karibieni hapa sasa. Tuimbe pamoja kwa sote. Kama wewe. Nasema mkaribie hapa nyote. Kila mtu akuje hapa karibu. Aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Inua mikono yako juu. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. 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 Kanguvu Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
aliye kama Baba, hakuna Mungu mwingine. Oh, aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Oh, hakuna aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine Baba aliye kama wewe. Oh, hakuna Mungu mwingine Baba aliye kama wewe. Hakuna aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama kuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu aliye kama. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Ni wagerere Yesu, ni wagerere Mwathani, ni wagerere Yesu, ni wagerere Mwathani, ni wagerere Yesu, ni wagerere Mwathani, ni wagerere Yesu, ni wagerere Mwathani. Oh, ni wagerere Yesu, ni wagerere Mwathani, ni wagerere Yesu, ni wagerere Mwathani. Oh, tuisana sana Yesu, tuisagirire Mwathani, ni wagerere Yesu, ni wagerere Mwathani. Oh, Nataka niombe niokoke. This is a sin offering. Unataka nikuombee? Niokoke. Kwa nini unataka kuokoka leo? Mimi sijaokokanga tangu nipe kanisa. Tangu ingie kanisa hujaiokoka. Nisikia sauti inaniambia kuokoka, nitolee sadaka. Mlisikia nikiomba hapa, nilimwambia kutoka leo ile kitu aliyekuwa amewekwa ndani ya kuja kutumaliza imeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nimeona hiyo kitu. Ni baadhi ya zile vitu ambazo watu wanawekwa na hajui. Sina kama huyu nimemwambia amevaa t-shirt, hajui ni nini hiyo. Na wewe? Bwana asifiwe. Kuna siku niliota huyu akiwa anatumika, ametumwa kutoka kuzimuni kuja kwa kanisa. But because ya upendo ile pastor ako nayo, I was afraid kuambia pastor. So sijawahi sema. So I thank God vile
Mimi nilijua kitambo, lakini I love this girl. I love this girl. Sincerely nampenda. Usikia upenda, hata mnaweza kaza nyinyi yote muende abaki. Nampenda kwa sababu nilijua yeye ni nani. And I have to deliver. Pigia Yesu makofi that it has happened. Nikimwambia pale niambia Mungu ameniambia niseme kutoka leo, whatever the mission you had imefika mwisho. God bless you. Sema Bwana Yesu. Weka shika microphone yako vizuri. Sema Bwana Yesu, nimekuja kutubu dhambi zangu. Miaka mingi nimetumika kama chombo cha kuzimu, lakini leo nimehama kwa shetani. Sema amina. Sema kutoka leo, wewe shetani, sitakutumikia tena, nitamtumikia Yesu. Nitamtumikia Yesu. Sema amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru, ninakuabudu, maana wewe ni Mungu mwenye uwezo. Wacha nguvu za Mungu zishuke kwako sasa. Ninapovunja madhabahu zote za kuzimu kutoka baharini, zote ninazivunja. Queen of the sea, ametoka kwa queen yule wa sea. Queen of the sea, beba mizigo yako kutoka kwa huyu binadamu. Hautasumbua, hautasumbua watu wa Mungu tena. Hautasumbua. Rudi kuzimu, rudi ndani ya bahari ukae huko. Hauna mamlaka nyingine, hauna mamlaka. Beba crown zako, beba pesa zako, beba uchumi wako, beba nguvu zako, beba mapesa zako, beba materitory zako, beba mapawa zako, beba manyumba zako, beba hila zako na ujanja yako yote kuzimu. In the name of Jesus, I set you free. Ninakata anga na mawasiliano yote. Kutoka leo nimemkabidhi kwenye mikono ya Yesu. Hawatamuona tena, hawatamtumia tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaonanga ile pesa alisema anakuwa kitu akinipatia. Hiyo pesa ilikuwa ni ya huko. Na hiyo hapo ndio walifanya makosa. Hapo ndio ile makosa kubwa walifanya kunipatia hiyo pesa. Kwa sababu mimi naichukuaga naipeleka mlimani na hiyo pia. Mpaka sasa simeona. Na unaona kule alikuwa ameenda kayole kwa kamzee. Na kamzee kanatoka hapa sana. Hata wewe unataka kuokoka. Bwana siwe sana. Zipatie jina. Oh yes. Asante Baba kwa sababu ya mtoto huyu. Amekutumikia kama vile ulisema, if we diligently listen and hearken to your voice, utatusaidia na utabariki kutuinua kwenye level zingine. Huyu ni mtumishi wako ambaye ulimteua kutoka kwa tumbo ya mama yake. Wamejaribu kumumaliza, wamejaribu kumwangamiza kwa njia zote, lakini amezidi kuinuka. Ninamfungulia viwango vyake vya kimaisha katika biashara, katika huduma na katika familia. Ninamuitishia vitu zake zote pamoja na mke na pesa na kazi na huduma. Namumwagilia mafuta ya kuwa kiongozi aliye na hekima kama ya Sulemani. Mwache buju. Unajua buju mnazuianga vitu zingine. Wacha spirit ya Mungu ifanye kazi. You are supposed to help him asianguke vibaya, lakini si kumzuia. Mmenielewa buju? Mlete hapa tena. I declare and decree that your destiny will go from one greatness to another greatness. No man, no weapon, no nothing that exists here on earth will be able to touch you. You are the light of your family.
You are the light of many generations to come. May God bless you in Jesus' name. Amen. Beatrice, Ni wewe Beatrice. wa kuabudiwa, ni wewe. They had Ni stolen. wewe. Wait a bit. They had stolen your soul. Walikuwa wamebakisha hatua 5 kuifikisha kuzimu. Your soul is highly needed kule kuzimu. Is highly needed. It is you to fight for your soul, because it is God who connected you, that he will save you. Wamekuwa target, wasipo kuchukua wakuue. In the last 2 weeks ndio ulikuwa ukufe. But God has literally saved you because he has chosen you. May you seek to repent for having associated with them knowingly who they are, thinking you have the capacity to redeem them. Kuna watu ambao even if you do anything, you cannot change them. Ni wakuzimu. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, nishike mkono. Wakati wote nishike mkono. Teremuka sasa na nguvu za kiajabu. Sema, teremuka sasa na nguvu za kiajabu. Jaza, nijaze sasa. Sema nijaze. Sema nijaze. Sema nijaze. Sema nijaze. Sema nijaze. Hauongei? Unafikiria wewe ni nani? Unafikiria wewe ni nani? Whom do you think you are? Zunguka zako zote. Fanya catwalk. Inataka catwalk ama catwalk. Hapa ni territory ya Mungu. This is where the fire, the heavenly fire is. Na ninakupatia sekundi 3 za kuanza kuondoka. Na hesabu 1. Sekundi ya pili ndio hiyo. Sekundi ya 3 ndio hiyo. Fire is on you now. Fire is on you now. Hauna mamlaka, hauna nguvu, hauna mamlaka wala nguvu yoyote. I destroy every covenant.
Hizi ndizo zinaitwa pete za maagano ya kuzimu. Na ndio unaona nimekamata lioni, anaonanga giza, anakuonyesha mitabu, anakuta imetolewa. Si ati inajitoa, inatolewa akiwa hapo na hajaoni. Aing'oe in the mighty name of Jesus Christ. Itoe sasa. Itoe. Naweka moto kwenye hii pete, kwenye huu mkono hapo umelalia, naweka moto, naweka moto iwake, moto iwake. Semeni moto, semeni moto, semeni moto, semeni moto iwake kwenye mkono huu, iwake kwenye mkono huu. Semeni moto. Naked. Okay. Just look inside. Look inside. Ni kama zile zilikuwa nguo zimeandikwa, si ni maandishi iko kwa nguo yako ya hiyo my ex. Yeah? Yes. Sasa uone hii imetoka. Angalia. Wacha uone juu imetoka. Amuka. Amuka. Umeona? Imetoka. Beatrice. Sasa. Usalimie. Ni wapi kubaya? Ni wapi kubaya? Hizi tunaelewa bila kujua. Hii hajui. Hajui. Hii hajui. Iko pembeni yako. Beatrice. Beta hapa. Eko. Eko. Toya beseji. Toya beseji. Asi na mwaki. Toya beseji. Kwa vile maji umenipatia. Chukua hiyo pesa. Wekelea hapa kwa madhabahu. Wewe ndio moko. Oga mikono yako miwili. Oga mikono yako miwili. Oga vizuri. Oga. Na miwili. Oga mikono. Oga mikono vizuri. Oga mikono. Mapepo yote yene. Oga mikono yako vizuri. Oga mikono hii tuisafishe. Ni moto. Moto. To realize yourself is to be connected back to God.
So salvation is about connecting you back to God. And once you are connected back to God, then you walk the way God wants you to walk. Act Crusaders for Christ located at roundabout of City Stadium. Figo zake zilikuwa zimefeli zote, miguu ilikuwa imefura, angetembea. Lakini huyu Yesu ni Bwana. Kalala hapa, akafanyiwa operation kama amelala hapa, akaniambia nimesikia kitu imeingia ndani yangu. Wakati hiyo nilikuwa naona naenda, lakini Mungu kaniambia uende. Yaani kuruka hivi. Our services are intercession service from 6 a.m. to 9 a.m. Bible study service from 9 a.m. to 10 a.m. Youth service from 10 a.m. to 11 a.m. and the main service from 11 a.m. to 1 p.m. The altar speaks to God. The altar connects you with God. For more information, you can reach the number 0722 239 555 0722 239 555. Welcome to our Deliverance service.